mimi ni mwalimu. Mimi ni mwalimu. Na masomo niliyokuwa nafundisha ni chemistry na hesabu. Nimefundisha Sengerema sekondari na maeneo mengine. Kwa hiyo ninawapenda sana walimu. Walimu endeleeni kufanya kazi kwa ajili ya watoto wetu. Walimu ni wito. Lakini nataka kuwathibitishia kwamba serikali ninayoiongoza haitawatupa nyuma ninyi walimu. Tunatambua kazi kubwa mnayoifanya. Na ndio maana mtaona wasimamizi wa Wizara ya Elimu wote ni walimu. Kuna Profesa Ndalichako amefundisha, kuna Dr. Kwirapo, lakini na wengine wengi hapa combination za walimu zipo. Nataka niwahakikishie tupo pamoja. Ninajua palikuwa na upungufu wa baadhi ya walimu katika shule. Hadi sasa hivi tangu tulivyoingia madarakani tumeshaajiri zaidi ya walimu 30,000. Na hivi karibuni tulitangaza nafasi zingine 8,000. Lakini sasa hivi tena tunatangaza nafasi za walimu 5,000. Na walimu wengine watakuja pia hata hapa Bukoba. Tunataka swala la elimu lizingatiwe katika nchi yetu. Nchi yenye kuthamini elimu ndio nchi inayolenga maendeleo ya kweli. Na ndio maana tuliamua kupitia maamuzi yetu ya Chama cha Mapinduzi kwamba elimu itakuwa bure. Mwanafunzi atasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari bure. Na atakapokwenda chuo kikuu kulingana na ufaulu wake atapata mkopo. Na ndio maana tumekuwa tukitumia fedha nyingi kwa ajili ya kulipia hiyo bure ambayo tumekuwa tukizungumza. Katika kipindi cha miaka 5 tumetumia shilingi trilioni 1.1 katika kushughulikia swala la elimu, na tutaendelea kulifanya hivyo.